Ruto ni atongoretie muinji wa Kakamega igongonainĩ rĩa guthaitĩra mũtitũ wa Kakamega na nĩoretie muinji uhande miti nĩguo guthaitĩra marĩa maturigicĩirie Rachel nĩongereire na kuga muinji nĩũbatie gwĩthema gũtema miti amakĩria arĩa makoragwo magĩtema miti nĩguo gũcina makara oro ũndũ ũmwe na kwendia ngũ. Afisi yangu imejitolea kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030 ili kuunga mkono juhudi za serikali. Nimetoa ekari 500 za msitu huu kwa Kakamega. Ninahitaji msaada wenu kuimarisha juhudi hizi. Pandeni miti, pia mpande miti ya matunda kwa manufaa yao kama chanzo cha vyakula na mapato. Aina ya bidhaa za kuwasha moto tunapotayarisha mapishi nyumbani huathiri mazingira. Utayarishaji mapishi kwa aina ya moto unaochangia hewa safi ndio ninaodhaminiwa sana. Wengi wetu hutayarisha mapishi kwa kutumia kuni na makaa. Ili kupata kuni na makaa sharti miti ikatwe. Inapochomwa hutoa moshi wenye madhara yasiyofaa kwa afya yetu. Watu 1023 hufariki kila mwaka kwa sababu ya moshi wanaovuta wanapotayarisha mapishi. Ndugu zangu, kwa ajili ya afya yetu, afya ya watoto na familia zetu, hebu tumakinike kwa kutumia njia bora za kutayarisha mapishi kama vile gesi. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya, mama doing good, mama making us proud, na sisi kama jamii yako tutakusupport, tutakuunga mkono kuhakikisha kwamba haya mambo mazuri ambayo umefanya yatatimizwa. Kumbuka hapo nyuma ilikuwa imesemekana wapande viazi, waru. Na sisi watu wa Kakamega hatujazoea waru. Kwa hivyo leo tuko na furaha kabisa. Wamama mko tayari? Mko tayari kupanda? Thank you for allowing us to plant trees with you, and we promise wherever we come from in the education sector and every na tukaishokeria gado mutumia wa mutongoria wa bururi Rachel Ruto nundu wa uthii na mbere na kuhimbiria uhoro wigie maini.